Mpenzi mtazamaji, antolojia ya Mapambazuko ya Machweo ni antolojia ambayo imesukwa na waandishi tajika, baadhi yao wakiwa Rachel Wangari, Daktari Lutomia, Clara Mumanyi, kuna Paul Nanga Mutua, Winnie Nyaruri, Yusuf Shoka, Polinkea, Dominic Oigo, Rayati Mami, Douglas Ogutu, kuna pale Zamame Halapo, Fibian Mutama na FM Kagwe. Hadithi hizi ni hadithi ambazo zitamfaidi mwanafunzi yeyote anayesomea fasihi katika shule ya upili. Mojawapo ya hadithi ambazo zimegusa roho za watu na roho za wengi ni hadithi iliyoandikwa na Rachel Wangari inayoitwa Fadhila za Punda. Hadithi hii imesukwa na wahusika walio katika hadithi hii wana sauti hali halisi ya Fadhila za Punda ambayo imeandikwa na Rachel Wangari ina wahusika wafuatao. Luka ni mumewe Lilia. Lilia ni mkewe Luka ambaye ni mwanawe mhubiri Li Imani. Mhubiri Li Imani ni babaye Lilia. Mama mkwe ambaye pia ni mmoja wapo wahusika katika hadithi hii ni mamake Luka. Kunaye pia mkuu wa kituo cha polisi. Mkuu wa kituo cha polisi ambamo Lilia alitaka kumshtaki mumewe. Vile vile mkewe mhubiri ambaye ni marehemu pia ni mamaye Lilia aliyefariki kwa ajali mbovu ya barabarani. Kuna kiruka njia wa gavana, wafanyikazi wa gavana pamoja na marafiki wa gavana. Hao ndio wahusika wanaodhihirika waziwazi katika hadithi ya Fadhila za Punda iliyoandikwa na Rachel Wangari. Anwani ya hadithi hii ni methali ambayo inasema kwamba asante ya punda ni mateke au fadhila za punda ni mashuzi. Hii ni methali maarufu katika jamii ya Waswahili ambayo kurejelea malipo mazuri kwa ubaya. Kimsingi, matukio katika hadithi hii yanafaa kuwa mazuri, yani msaada ambao utalipwa kwa mateso na maonevu. Ikiwa hili litatimia, basi anwani itatajwa kuwa anwani faafu. Kwa hivyo, mwishoni mwa hadithi mhakiki anafaa kujiuliza swali, je, anwani hii ni faafu? Hadithi inaanza kwa hali ya taharuki na uchangamani. Mhusika ana usingizi wa mang'amu mang'amu saa 4 za usiku. Anamsubiri mhusika mwingine anayetajwa kama mgeni wake. Hata hivyo, mgeni huyu ni mke anayemsubiri mumewe kwa hofu usiku wa manane. Ikumbukwe kuwa matukio katika ukurasa wa kwanza wa hadithi hii yana muumano wa matukio na ukurasa wa saba. Ni saa 8 za usiku, mumewe Lilia ambaye ni Luka hajafika nyumbani. Lilia anamsubiri kwa hofu asije akabishiwa asifungue mlango. Angekipokea kichapo cha mbwa iwapo angechelewa kufungua mlango. Awali mumewe alimpiga teke akaugua kwa siku 2. Haya ni baadhi ya madhila anayopitia Lilia katika ndoa yake. Pia aliwahi kumpiga hadi kioo cha veranda kikapasuka. Luka alimpiga eti kwa sababu chakula alichokipika siku hiyo hakikuwa kimekolea chumvi. Luka alimuumiza shavu lake na kipaji.
aliharibu sura ya mkewe ambayo awali ilikuwa nyororo. Uchangamfu aliokuwa nao Lilia uliondolewa na Luka ambaye tutamtaja hapa kama mwanaume dhulumati. Haya yote ni maelezo kutoka ukurasa wa kwanza. Lilia anakumbuka mara ya kwanza alipomuona Luka. Ilikuwa kanisani, kanisa lao. Babake ambaye ni pastor mkuu anajulikana kwa jina Lee Imani ndiye aliyekuwa mhubiri mkuu katika kanisa hilo. Ilikuwa darasa la mabalehe kanisani. Luka anayesawiriwa kama kijana mchafu na maskini alikuwa katika kanisa hilo. Amehudhuria ibada kama waumini wengine. Luka alikosa nafasi ya kuketi ila aliauniwa na Lilia mwanawe mhubiri ambaye alimpa nafasi ya kuketi. Kabla ya kutamatika kwa somo, Luka aliombwa kujitambulisha na kwa mwenzake. Ajabu ni kuwa licha ya kuwa mchafu na maskini, Luka alikuwa na sauti nyororo. Aidha, alikuwa na kipaji cha uimbaji. Talanta yake katika uimbaji ilirefusha ibada. Alipotamatisha, kila mmoja akiwemo mhubiri mkuu alimpigia makofi. Katika ukurasa wa pili, aya ya mwisho, yani ukurasa wa pili, 4, inabainika kuwa Lee ni mkiwa. Mkewe aliaga dunia miaka mitatu iliyopita ila mwanawe Lilia ndiye tulizo lake. Vinginevyo angekuwa kama Lunga Kariri katika riwaya fulani. Mauko yangempata. Mkewe alifariki dunia katika ajali ya barabarani. Alishinikizwa kuoa tena ila alikataa katakata. Lilia alimuomba babake amwalike Luka ofisini. Alitaka baba amsaidie. Lee aliridhia hilo kutokana na usumbufu wa bintiye kila kuchao. Alimwalika Luka ofisini. Luka alikuwa katika hali ile ile, mchafu na mwenye njaa. Mhubiri Lee alimpa tunda, kisha wakamuona mama jijini. Mamake Luka aliishi maisha kimaskini jijini. Mhubiri alimpa mamake Luka nafasi ya kazi kanisani. Luka naye akajiunga na shule ya msingi iliyokuwa karibu. Luka alipokamilisha masomo ya msingi, alijiunga na shule ya upili ya kutwa hapo karibu. Hata hivyo, baba mtu alihisi kuwa huenda Luka na Lilia wakawa na uhusiano wa kimapenzi. Mhubiri alituma Luka kwa mhubiri mwenza ili kumtenga na Lilia. Alifaa kusomea huko kisha fanye kazi ndogo ndogo wakati wa mwisho wa muhula au likizo. Luka na Lilia walijiunga katika chuo kimoja baada ya masomo ya shule ya upili. Mapenzi yao yakapata rutuba ya kanoga. Lilia alimshinikiza babake amruhusu Luka kurejea. Luka akarudi. Baba alimuuliza Luka nia yake kwa mwanawe. Luka akasema kwamba anataka kumuoa Lilia. Babake Lilia kwa shingo upande akawapa baraka. Lilia na Luka wakafunga pingu za maisha. Kanisa liliimarika. Luka alipewa majukumu kanisani. Lilia alikuwa meneja wa kuliongoza kanisa. Luka alimwachisha mkewe kazi kwenye benki ili athibiti fedha za kanisa. Pia alitaka andamane naye mara kwa mara. Mkewe naye alikubali. Luka alimwambia Lilia kuwa ashachoshwa kuhubiri. Alitaka kuingilia siasa, awe gavana. Alitaka mkewe awe bavuni mwake mara kwa mara. Mkewe alichoka kutokana na ujauzito wake wa miezi minne. Luka alimtusi na kumfokea mkewe, ishara ya kutofautiana naye. Hatua hii ilimliza Lilia usiku kucha. Hakulala, mimba yake ikaathirika. Hata majirani walipompeleka hospitalini, hizo zilikuwa juhudi za mfamaji. Luka hakujali, hakutaka kuwa mzazi wakati wa uchaguzi. Luka alichaguliwa kuwa gavana. Ahadi alizozitoa kwa wananchi hakuzitimiza. Hakujali hali duni ya maisha ya raia. Isitoshe, uzinzi ukamwingia. Yungi
kama Lilia alivyozoea kumuita, alihamia katika kasri la gavana. Alimwambia Lilia kuwa aishi kijijini ili awe karibu na raia. Lilia alitii. Luka alikuwa na wanawake wengine. Mkewe alijua ila hakumuuliza. Lilia alipoenda siku moja kutembelea mumewe katika kasri la gavana, mumewe alimfokea na kumfurusha. Mumewe alikuwa amerejea na kuikiruka njia fulani ambaye mara kwa mara alionekana naye kwenye vyombo vya habari. Mkewe kwa imani alienda nyumbani akijua kuwa mumewe angerejea jioni hiyo wazungumze. Luka alirejea jioni hiyo na kumpiga mkewe kisha kumuonya dhidi ya kufika katika kasri la gavana. Isitoshe, alimueleza kuwa asilie guu lake nje ya lango la boma lao. Lilia alipotishia kumshtaki mumewe, alimpiga na kumwambia hakuna mtu ambaye angemsikiliza. Ni gavana, ana uwezo wa kufanya haki kuwa batili na kubatili kuwa haki. Siku moja Lilia aliamua kumripoti mumewe katika kituo cha polisi. Mkuu wa kituo alisifia ukarimu wa gavana. Hili lilimfanya Lilia kutoripoti na kudanganya kwamba alikuwa akimtafuta askari fulani aliyewahi kumsaidia. Siku tano baada ya tukio hili, Luka alirejea nyumbani na kumpa Lilia kichapo cha mbwa kidogo akate roho yake. Luka aliondoka baada ya tendo hili la kinyama. Simu ya Lilia ilikuwa mwokozi wake. Alimpigia mamaye Luka ambaye alifika alipokuwa Lilia. Mama mkwe alimpigia Luka simu na kumtishia kwamba angemshtaki au kuripoti katika kituo cha habari ikiwa hangetuma ambulensi kumnusuru Lilia. Kabla ya kupoteza fahamu, ambulensi ilifika. Lilia alipelekwa hospitalini. Kwa siku tatu alikuwa kitandani hajiwezi. Siku ya nne walikuwa wawili katika chumba kile cha wagonjwa, ile hakumtambua. Mumewe gavana alifikishwa katika chumba hicho kutokana na ajali mbaya barabarani aliyohusika. Habari kutoka gavana zilisema kuwa hangeweza kutembea tena. Kiruka njia wake kwa kusikia hilo alimhepa. Luka akiwa katika chumba cha wagonjwa, hamna jamaa aliyewahi kumtembelea. Kwa siku nne Lilia hakujua kuwa mgonjwa mwenzake alikuwa mumewe katili. Lilia ali